Hii ujumbe ifikie goons wote haswa ambao wanasumbua watu hapa Kenya, kuvamia maduka usiku na mchana, mbele ya polisi ambao hawafanyi kitu yoyote. Nilikuwa na shauri wa Kenya ambao ni wazalendo sana ambao watapiga kura, waweze kukaa makini na familia yao, kwa sababu hawa goons, magaidi wa kisiasa wa pande zote mbili, opposition na serikali, wamerudi na sasa hivi wako na nguvu nyingi zaidi kuliko hata vyombo za serikali. Lakini ambacho najua ni kwamba wakati wa 2027 fujo ambayo itatokea itadhuru watu ambao ni wa Kenya na wasio wa Kenya. Kama wewe sio Mkenya, chukua fursa hii kutoroka Kenya, na kama wewe ni Mkenya, hakikisha unapiga kura, lakini familia yako ukuwa umeihamisha Kenya. Bure utaumia. Sababu kile ambacho kilishuhudiwa 2007 ni uchungu sana. Upate familia yako inanajisiwa yote na inauawa, hiyo ni jambo la uchungu sana. Kwa hiyo ikifika mahali kwamba uzalendo wa kupiga kura ni kitu ambacho kitachukua maisha yako, mimi naona hiyo si jambo la muhimu, kwa vile watoto wa wale wanasiasa ni watu ambao huwa hawaendi kwa maandamano na nyakati za hatari kama hizo. Wana fedha za kupanda ndege, helikopta au private jet na kutoroka mapema. Wewe ukiwa hapa hautakuwa na mahali au sehemu ya kupitia, kwa sababu kutakuwa na clashes katika kila upande, na usafiri utakuwa na mashida mbalimbali, kwa vile gari au pikipiki au chombo chochote unasafiria kitasimamishwa, utaambiwa ushukishwe chini, wewe ni kabila gani, unapigwa, unadhulumiwa. Kwa hiyo kama wewe ni mpiga kura na watoto wako hawapigi kura, hakikisha jinsi ambavyo utaweza kuwapeleka sehemu salama ambapo hakutakuwa na kura katika mainchi jirani. Hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kujua. Kwa hivyo hapa Kenya tunaweza kutengeneza uadui na nchi zingine kama vile Burundi, lakini kesho, ama Somalia, kutengeneza uadui, ama Ethiopia au Sudan na Uganda, lakini kesho hii kulingana na vile hawa goons wanaendelea, Wakenya wengi sana watakuwa wakimbizi kwa nchi zingine. Na onyo kwa hawa maguns, kwa sababu pia hali ya taharuki ipo kwa sehemu yao, kwa sababu serikali ambayo itaingia after 2027 wakishaapisha rais, maguns wote watauawa, na itakuwa nafasi kama ile ambayo ilifanyika wakati wa Mungiki. Kwa hiyo kama wewe ni gun, jua kwamba serikali yote ambayo itaingia, iwe ni opposition, one term, iwe ni two term, jua kwamba itaweza kuanga. Hii ujumbe ifikie goons wote haswa ambao wanasumbua watu hapa Kenya, kuvamia maduka usiku na mchana, mbele ya polisi ambao hawafanyi kitu yoyote. Nilikuwa na shauri wa Kenya ambao ni wazalendo sana ambao watapiga kura, waweze kukaa makini na familia yao, kwa sababu hawa goons, magaidi wa kisiasa wa pande zote mbili, opposition na serikali, wamerudi na sasa hivi wako na nguvu nyingi zaidi kuliko hata vyombo za serikali. Lakini ambacho najua ni kwamba wakati wa 2027 fujo ambayo itatokea itadhuru watu ambao ni wa Kenya na wasio wa Kenya. Kama wewe sio Mkenya, chukua fursa hii kutoroka Kenya, na kama wewe ni Mkenya, hakikisha unapiga kura, lakini familia yako ukuwa umeihamisha Kenya. Bure utaumia. Sababu kile ambacho kilishuhudiwa 2007 ni uchungu sana. Upate familia yako inanajisiwa yote na inauawa, hiyo ni jambo la uchungu sana. Kwa hiyo ikifika mahali kwamba uzalendo wa kupiga kura ni kitu ambacho kitachukua maisha yako, mimi naona hiyo si jambo la muhimu, kwa vile watoto wa wale wanasiasa ni watu ambao huwa hawaendi kwa maandamano na nyakati za hatari kama hizo. Wana fedha za kupanda ndege, helikopta au private jet na kutoroka mapema. Wewe ukiwa hapa hautakuwa na mahali au sehemu ya kupitia, kwa sababu kutakuwa na clashes katika kila upande, na usafiri utakuwa na mashida mbalimbali, kwa vile gari au pikipiki au chombo chochote unasafiria kitasimamishwa, utaambiwa ushukishwe chini, wewe ni kabila gani, unapigwa, unadhulumiwa. Kwa hiyo kama wewe ni mpiga kura na watoto wako hawapigi kura, hakikisha jinsi ambavyo utaweza kuwapeleka sehemu salama ambapo
hakutakuwa na kura katika mainchi jirani. Hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kujua. Kwa hivyo hapa Kenya tunaweza kutengeneza uadui na nchi zingine kama vile Burundi, lakini kesho ama Somalia kutengeneza uadui, ama Ethiopia au Sudan na Uganda, lakini kesho hii kulingana na vile hawa goons wanaendelea, Wakenya wengi sana watakuwa wakimbizi kwa nchi zingine. Na onyo kwa hawa maguns, kwa sababu pia hali ya taharuki ipo kwa sehemu yao, kwa sababu serikali ambayo itaingia after 2027 wakishaapisha rais, maguns wote watauawa, na itakuwa nafasi kama ile ambayo ilifanyika wakati wa Mungiki. Kwa hiyo kama wewe ni gun, jua kwamba serikali yoyote ambayo itaingia, iwe ni opposition, one term, iwe ni two term, jua kwamba itaweza kuangamia.